Namboro naona ni kama ndio hii. Ah, sigaga imetugo. Atirire, debe. Debe sire. Debe si. Ebu angalia hii hapo hiyo mavitu iko hapo. Ni dige kila rege kile hii. Ah, una ni debe si die anakuwa kana hiyo shida. Sasa ndio hapo hivyo. Hapana. Ndio nasikia, nasikia mmoja anasema ni mimi na na nikihitaja nataka kupotea. Yeah. Anataka kupotea. Huyu ndiye akona hiyo shida ya hiyo whatever. Hizo vitu. Lakini huku hakunaga. Ziko. Yeah? Ziko. Sio ziko kwa sababu ya mvua. Sinapenda mvua. Eh, yani. Eh. Saizi ni mingi sana. Ziko mingi sana. Hapo gatene ile. I'm not going to be able to do it. Uyo anataka guo kwa kahana tokia haraka sana. Hazi juna kahawa tena. Kahawa. Na iko ono nyone wakamwe. Ah, tika kai metuho. Wewe unajua kuna zenye zinatana hadi kaa. Ah. Mm. Mm. Ama ndio juja badala nayo. Eh. Okay, degwa. Degwa. Kahawa imekuwa nini? Lakini siku hizi kuna avocado. Avocado zimeisha. Mmekuja bad time. Sasa hizo sasa unajua ni nini ya maembe? Maembe ndio maembe ndio. Sasa kile inaanza kutoka kutokea sasa. Tunaingia December. Maembe. Eh. Tunaingia deck. Watu kununua sukuma 10 bob. Eh, sukuma huko. Bana, na tuko hapa hivi tunazichuna kwa wingi. Goko ni sukuma. Hebu mshuna sababu hii naenda kukaagwa ni safari moja. Ile familia iko kule, haitabui shaba. Haitabuagi. Haitabui shaba, tarehe kunyitere. Haitabui shaba. Teka tado. Haitabui shaba. Ndio nitakuwa kamera atai upata maji. Ah ah. Na atakuwa kwanza kukula. Eh. Wewe do amoni ya Chameleon nina hawe. Eh? Do amoni ya Chameleon. Joseph Camilio. Unajua kuna vitu ufai kushida ukiziongelelea. Sababu Debe ataogopa. Na staki ya kaote. Tano male hiyo! Atika kaima uwe. Ma... Hey. Ah, David. Eh, hey. Silona ananichomea jila. Na yeye ndio the worst. You said in his of it like. Mwazani. Mwazani. Yaani hata Mungu ameitwa Bwana. Wewe hii mti ni gani? Ni kukauka imekauka ama inakuanga hivi? Kuna inakuwa na season. Season yake sagu inaanguza matawi yote. Hapo inaanza saa kurudi. Aya. Najui iko na jina. Eta wate ya wewe. Hiyo jina zao labda tuulize mkuu. Wapi? Kiche. Eh, hiyo jina ni na ni ma kuragia nyamuishi. Eh, no itone tu. Na nijono wake menya no aga tena. Eh, ana taito. Eh. Hapa kutashiburania kwote. Ha, gatuweke ka garden. Kado itogono wega, kado, next time tukikuja. Niki. Chezawa, did you know?
No, okay, don't try to joke with her with that. Can go in, eh? Or Degua? In a quack of very dangerous. Unaweza uwa mtu. Yeah, unaweza kustuka. Na kustuka. Ebu kwa sani ya biani, kwa nini miguu ninakulwa? Na kustuka. Nui mtu nwa ditoke uru. Ewa zidoke zitoka. He? Anawe shioneha uze. Kama maisha mamoto meki ya te, madhoke kumaha. Kama ize hudoke ya mtu maisha. Na, Sasa hiyo ni encouraging words zili usishtulia. Anaji console. Apana, nasema, and I'm talking of on the behalf of anybody else. Ile atusimwambie ndio hicho kiko hapo. Apana. Lakini ni venye ni saa hii ako mali na amesikia ni mingi. Mm. Unaweza tebea uongoe. Uongoe kama wika tuo na adithi. Sinona, sasa api hiyo ni mingi. Ndiyo mea ukikiona, ukikasho kaa haligi. Getu. Ujeta egeki. Bie kaike uogu. Unaona hii ndiyo imeniguza. Shieta kuhadha. Oh, niwe no hadha. Aye, bethe niwe no. Niwe no. Najigua na iruga kuhao. Ati hao? Eh. Unakata na kisu. Kaoko igete hadha inye. I think. Unakata na kisu. Kusuria na yoyo kuna hiyo kisu. Magoro ya kufio olea huko, dira kile ya kufio. Hai, hadoje iko. Eh, yoyo. Kana tena, tena si hadha ina maana. Ah, hiyo ni hiyo. Ndio ndio niko nasema ni hadha. Atulele. Ako ato kwa utometa nyono tayari. Kwa jadu huo kana, tukue to nini ya? Mafaki magi. Kama ya dama duke. Tomati gani umekulura? Nimekulura? Eh, nimekulura. Dego mwana nimekoro. Ma, yeye mauko me maruru. Mauko me maruru. Ukia kidogo yote. Unauma unasikia beli. Beli bit. Niko pilipili bana. Sasa simaona sasa watoto wako na nini? Mm. Na nani sia dakani. Umwe lisho dego si moto gari horo wa dakani. Kama ni ajoki ko hivi. Ini sio tatereve. Nada, bio tatereve sare. Tatereve oni guo mwe kwa kuti kuhada hau kana ni tatereve oria wa kiri. Okay. Tatereve oria wa kana ni oni kumwe kwa kuhada hau. Tare. Unajua tayi na kuaga nini? No anaishi. Nimekumbuka kijapo sana. Mohika naihu. Shoshi alikuwa ananituma kwa mahali nikamunini. Nikamshunia kwa shosho mwingine. Atende visi unataka wote? Atende wote. Mwika naihu. Mwika naihu. Tadie. Ika naihu. Rumu alulia ni ike. Ah, kululia. Rumu alulia. Unachatisha bana. Metikila ni kiega? Kiega unekila. No, I do it. Is she a jewish? Eh, you know. Yeah, how you know? Oh, you find the way. You know, you know. No, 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 voting. Sharks. Hey, man. Don't go to the show. Dia kula kia waka na hiyo. Ya nuna dao horoshi ya muna. Tokini tu wikino wa maa. Tokini wa aga. Kira haa, koro tiyo na hivyo. Kira haa, koro tiyo na hivyo. Kira haa, koro tiyo na hivyo. Kira haa, koro tiyo na hivyo.